Habari ya jioni. Habari ya jioni. I believe unanisikia vizuri sana. Kama unanisikia hapo ulipo, please please type in the chats, andika unanisikia kutoka wapi ili nijue tuko pamoja and you are ready to start. Kama unanisikia, naomba nikuone kwenye chats. Hello, hello. Asante Henry Mafinga, karibu sana. Dr. Fire kutoka Mwanza, Hawa kutoka Tanga, karibuni sana. And naomba nikukaribishe kualika, kutumia dakika moja kumwalika rafiki yako, partner wako kwenye biashara, anyone you know ambaye atapata value kutoka kwenye kujifunza zaidi kuhusiana na hizi supplements, mwalike, mwambie ndo tumeanza, kwa sababu we don't want anyone kukosa mambo ambayo tumewaandalia hapa leo. Kwa asante sana Nora kutoka Arusha, Hamisi, karibuni sana, karibuni sana, na asante kwa kunisikiliza. I hope uko tayari na wewe kujifunza, lakini tutakapoenda kwenye hii session tutapata pia nafasi nzuri sana ya kuulizana maswali mwishoni. Kwa hiyo sikiliza kwa umakini, kama kuna kitu kitapita katikati au hujakielewa, make sure una kinote down ili uweze kuuliza. Lakini pia hii ni session muhimu sana kwa ajili yako kupata tools za kujua namna gani ambavyo nitafundisha bidhaa kwa mtu mwingine pia. Kwa hiyo make sure una notebook yako, sehemu ambapo utaandika vitu unavyojifunza, kwa sababu hata kama hatuonani, hatuko physically kwenye meeting, haimaanishi kwamba sio serious training. Ni session ambayo ninajua kabisa itakusaidia sana. Kama inavyoonyesha hapo, majina yangu ni Dr. Elizabeth Riwa. Kwa miaka zaidi ya 15 sasa nimekuwa na partner na kampuni ya Forever Living Products, na namshukuru Mungu sana for the privilege and honor kwa hii nafasi ya kuweza kupartner na kampuni makini kama hii na kuweza kupata elimu ambayo nimepata nafasi ya kuishare na nyie hapa leo, na vitu ambavyo nimejifunza vimetokana sana na experience yangu personally, lakini pia watu walionitangulia ambao na wao walikuwa na elimu zaidi kuhusiana na hizi bidhaa, wakapata nafasi ya kunishirikisha kama ambavyo tunafanya hapa leo. Kwa hiyo elimu ya products ni moja ya kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ujipe. There is no way utakuwa na confidence ya kushare bidhaa kwa mtu mwingine kama wewe mwenyewe hujazielewa zina faida gani, zina value gani ambayo itakupa wewe nafasi ya kushare kwa mtu mwingine vizuri. Kwa hiyo hii elimu ni muhimu sana kwako, ni muhimu sana kwa watu wako kwenye biashara. Hivyo ningeomba na nikukumbushe, take a minute, angalia kwenye timu yako nani hayupo hapa ndani, nani haujamkumbusha ili aingie kwenye hii session hapa leo, kwa sababu atapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitakuwa valuable kwa ajili ya kumsaidia yeye kuweza kujenga biashara. Lakini moja kwa moja tunaenda kuanza session yetu. Asante sana kwa kuchukua muda wako kuwepo hapa na kujifunza, na I'm sure tutajifunza na kukumbushana vitu vingi sana vya muhimu. So kama nilivyosema, majina yangu ni Dr. Elizabeth Riwa. Kwa miaka zaidi ya 15 nimekuwa na partner na hii biashara, na namshukuru Mungu sana. Kwangu mimi ni zaidi ya biashara, ni sehemu ambayo kwanza imenipa nafasi ya kurestore na kuboresha na kurejesha afya yangu binafsi. Nikiwa nimesomea udaktari mwaka wa tatu ndo nilikutana na hii biashara kwa mara ya kwanza. Sio kwa sababu nilikuwa napenda afya, hapana. Nilikutana na hii biashara nikiwa natafuta nini nifanye niweze kuongeza kipato changu, lakini nashukuru Mungu sana, apart ya vitu vingi ambavyo ningeweza kufanya, nikaamua kuichagua hii biashara kama sehemu ya kufanya nayo kazi. Na fast forward, miaka michache baadaye, ikawa ni mkombozi kwa afya yangu binafsi. Wengi mnajua stori yangu, nilipitia changamoto ya PCOS. Kwa wanawake ni kitu common sana, kinatokea na ni mojawapo ya sababu kubwa sana zinazosababisha mtu ashindwe kupata ujauzito. Kwa hiyo kwa kupitia experience yangu binafsi nikagundua kwamba afya ni zaidi sana ya unachotegemea daktari wako afanye. Kwa sababu daktari wangu hospitali aliniambia hii changamoto haina tiba. Kwa hata unavyopata changamoto ya kupata ujauzito, hatuna dawa ya kukupa ambayo itaondoa hiyo changamoto, kwa sababu afya ni zaidi ya hospitalini unapoipata. Kwa hiyo experience niliyoipitia ilinifforce mimi kujua na kuanza kuresearch kwamba nini nifanye ni usupport mwili wangu zaidi kurejeshea afya yake. Kwa hiyo nikagundua kuna value kubwa sana
ipo kwenye virutubisho, ipo kwenye kuupa mwili wako lishe sahihi itakayosaidia uweze kujirekebisha vizuri. Kwa hiyo fast forward miezi mitatu ya kutumia supplements ilinisaidia kuondokana na hiyo changamoto, ikanisaidia mimi kuweza kuconceive naturally, kitu ambacho kihospitali ilikuwa haiwezekani kwa changamoto ambayo nilikuwa naipitia. Kwa hiyo kwa mfano wangu binafsi, lakini pia kwa watu ambao nimeweza kuwagusa na kuwasaidia kwa hivi virutubisho, ninakupa nafasi leo ya wewe kuelewa the value iliyopo kwenye virutubisho na virutubisho sahihi kwa ajili ya afya yako. Kwa sababu at the end of the day, research imeonyesha kabisa kwamba mwili wa binadamu una uwezo wake wa kiasili wa kujirekebisha. Una uwezo wake wa kiasili wa kujiondoa kwenye changamoto. Lakini ili uweze kufanya vyote hivyo unahitaji nyenzo. Yaani hizo nyenzo sasa ndo tunaziita virutubisho, ambavyo vinaupa mwili wako hivyo vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kujirekebisha, kwa ajili ya kuondokana na changamoto, kwa ajili ya kujiheal na kutoka pale kwenye afya mbovu kwenda kwenye afya bora zaidi. Kwa hiyo wote tulioko hapa ndani tunaelewa na kujua kabisa afya yako haitegemewi tu na ugonjwa kuwepo au kutokuwepo. Afya yako inategemewa na mwili wako uko na uwezo gani wa kurecover. Kwa sababu afya inatafutwa na kupotea kila siku kutokana na namna gani ambavyo tunaupa mwili wetu vitu sahihi au tunaupa mwili wetu vitu vibovu. Kwa hiyo unavyoanza swala la good nutrition, lazima ujiulize, mimi mwili wangu ninaupa zaidi vitu vya namna gani? Vitu sahihi vitakavyonisaidia kuheal na kurecover, au vitu vibovu ambavyo ndo vinachangia na kuchochea magonjwa? Wanasema chakula kinaweza kikawa the strongest mode of medicine, yani dawa ambayo ni stronger zaidi ya dawa zote unazozijua hapa duniani, au ikawa ni the slowest form of poison, yani inaweza ikawa ni kitu kinachokuua lakini kinakuua kwa taratibu taratibu. The choices you make, vitu gani unatumia, vitu gani utumii, ndo vitadetermine wewe unakuwa upande gani zaidi. Na ndo maana even professors sasa hivi katika School of Public Health tofauti tofauti nyingi sana, one of them ikiwa ni ya Harvard, wana suggest na kurecommend kwamba yes, ni vizuri sana ule vizuri. Unashauriwa na WHO kwamba kila siku sahani yako, nusu ya sahani iwe ni mboga mboga za majani, iwe ni matunda ya aina fulani na mboga mboga za rangi tofauti, rangi zote za kwenye rainbow, nusu ya sahani yako iwe ni mboga mboga. Halafu vyakula vingine tulivyovizoea kula visizidi hiyo nusu nyingine iliyobaki ya sahani yako. Pamoja na kula namna hiyo ambayo itakusaidia at least kuwa na variety ya virutubisho unavyovihitaji, lazima uongezee pia na supplementation. Na hatuko hapa leo kuongelea kwa nini tunahitaji kusupplement, lakini sababu ni nyingi mno, kuanzia kwenye ardhi inayolima hizi mboga mboga, kwa sababu tayari rutuba inapungua kutokana na siku zinavyoenda, kutokana na population inavyozidi kuwa kubwa. Bado akijatumia muda mrefu sana hicho chakula kusafirishwa kukufikia mezani mwako. And then akija kutana na upikaji mbovu, utunzwaji mbovu ambao bado unazidi kupoteza virutubisho vingi sana. Umeingiza kwenye chakula chako, umepika, umekula. Labda umepata kweli nafasi ya kula hizo mboga mboga nusu ya sahani au servings 5 hadi 9 kwa siku. Kitu ambacho ni wachache sana wanapitia au wanafikia kila siku. Sasa hata kama umefikia hicho kiwango, afya yako ya utumbo ipo namna gani? Kwa sababu zote zinamaanisha chakula kinaweza kafika kisinyonyo inavyotakiwa. Kikanyonyo kisiwe kinanyonyo kwa kiwango au uwingi unaotakiwa. Bado haujamaliza kula ukashushia na Coca-Cola, ukanywa na kahawa, ambazo zote zina uwezo wa kupunguza uwezo wa mwili wako wa kunyonya hivyo virutubisho. Kwa wote inawezekana una upungufu mkubwa sana wa virutubisho hapo ulivokaa bila hata kujua. Na ukashangaa magonjwa yanakuwa hayaishi ndani ya mwili wako kwa sababu tu mwili wako tayari una upungufu mwingi sana. Kwa hiyo tunahitaji kuongezea a good quality dietary supplement pamoja na kula kote kuzuri ambao tunajitahidi kula. Lakini kwenye elimu ya virutubisho ni muhimu sana ujue kirutubisho gani kina faida gani kwenye mwili wangu. Kirutubisho gani kinanipa nini ndani ya mwili wangu na kwa nini nikitumie. Lakini niwakumbushe kabisa kwamba kwanza we are dealing with a company ambayo haijaribu jaribu kwenye hili soko la virutubisho. Makampuni mengi sana baada ya COVID yaliingia kwenye soko la kutengeneza virutubisho. Kwa sababu gani? Ndio kitu ambacho kila mtu alikuwa anakitafuta. Na wakati huo unaweza nikauliza hata hapo kwenye chat, nani alinunua supplement mara ya kwanza wakati wa COVID? Wengi sana hapo mtajibu. Lakini kuna watu wengi huko kwenye dunia waligundua, ndio wakapata hiyo elimu ya kwamba kumbe nahitaji kuusupport mwili wangu.
Makampuni mengi yakaanza kutengeneza virutubisho, lakini mengi hayana experience kwenye hilo eneo, hayafanyi research kubwa katika hilo eneo. Kwa ndo maana ni muhimu sana ujiulize sana, ninavyotumia kirutubisho lazima I have to be careful. Ninaponunua iwe ni kampuni ambayo ni legit, ni reliable. So we are talking about a company ambayo ipo kwa zaidi ya miaka 46 kuanzia mwaka 1978. Na miaka yote imekuwa ikitengeneza na kuboresha na kutengeneza na kuboresha hivi virutubisho tunavyoviongelea hapa. Ndio maana kitu cha kwanza ambacho unaweza ukawa na uhakika nacho ni ubora wa kimataifa. Kwamba una uhakika na bidhaa unayoitumia iko na background of research nyingi sana. Madaktari na maprofessors wengi wameshapitia kujua kwamba what is the best combination ya hivi virutubisho ambavyo vitakupa wewe na mwili wako faida kubwa zaidi, kuanzia kwenye namna inavyonyonywa mpaka namna itakavyoenda kufanya kazi. Na ndio maana tumethibitishwa nchi zaidi ya 160 duniani ambazo tuna uwezo wa kuzitumia hizi bidhaa naturally, na tukajua kabisa kwamba ninatumia bidhaa ya ubora unaotakiwa. Internationally bidhaa zetu pia zimepata approval nyingi sana. Kwa hiyo cha kwanza unakuwa hauna hofu, na pia umpe hii elimu mtu yote unayemshirikisha kwa nini atumie hizi bidhaa, ni kwa sababu it's a quality they can rely on. Kwenye dunia ambayo kuna vitu vingi ambavyo vinawezekana vinaleta madhara zaidi ya faida, they can rely on these products. Lakini bidhaa zetu sio dawa. Hazipo kutibu ugonjwa wote. Hapa nitaongea, nitashare na wewe jinsi ambavyo hizi virutubisho vinasaidia hata kuondoa changamoto mbalimbali ndani ya miili yetu. Lakini sio kwa sababu ni dawa. Ni kwa sababu mwili wako unahitaji lishe sahihi. Unahitaji nutrients ili uweze kufanya kazi yake ya kujiheal, ufanye kazi yake ya kuondoa changamoto. Kwa pale unapoupa lishe sahihi, ina uwezo wa kuondoa changamoto. Kama ambavyo nilishare na wewe, nilikuwa na changamoto ya PCOS, nikawa na very irregular periods, nikawa nashindwa kupata ovulation, nashindwa kupata ujauzito, lakini kwa kupitia virutubisho sahihi ambavyo nitavionyesha pia hapa, niliweza kuondokana na hiyo changamoto kwa sababu mwili wangu ulifikia point ukaweza kujirekebisha na kuondokana na hiyo changamoto ambayo ilikuwa inaiface. So moja kwa moja tutaenda kukava virutubisho ambavyo tumepanga hapa leo kuviongelea. Wiki iliyopita, wiki chache zilizopita, tuliongelea the core vitamins, the core nutrients, the core supplements ambazo ziko kwenye Vital 5 package. Kwa hizo hatutazirudia tena, lakini tutaongelea supplements zilizobakia ambazo kama unavyoziona hapo, tuna a couple of supplements ambazo tutazipitia, kuanzia vitamins na multivitamin supplements. Kuna zingine ambazo ni natural herbs ambazo ziko katika virutubisho vyetu, zingine ni combination ya vitamins na minerals pamoja na herbs, zingine ni madini mbalimbali ambayo yako humo ndani, lakini pia na bidhaa zinazotokana na nyuki. Tutaenda kidogo kwa undani na kujua what are the values zilizoko kwenye hizo supplements na namna gani ambavyo zinaleta value kwenye afya yako, na nani ambaye anahusika zaidi kwenye mtu ambaye anatakiwa anufaike na faida za hizo supplements. So moja kwa moja tuanze, na nikukumbushe kwamba ukiwa na swali muda wowote, we utaandika kwenye chat au una uwezo wa kuli note down pembeni, tunapofika mwisho uliandike, and then tutakuwa na muda wa kujibu maswali ambayo yatatokea. Bila kupoteza wakati, let's get started. Bidhaa ya kwanza kabisa ambayo ningependa kuiongelea, Forever Kids Supplement. Sasa kama ambavyo wengi inawezekana mmeizoea, hii ni supplement ya watoto. Lakini kama unayo Forever Kids karibu na wewe, ukichukua kopo lake ukalisoma, imeandikwa for kids and grown-ups. Kwa sababu sio tu kwa ajili ya watoto. Hizi faida ambazo unazipata kwenye Forever Kids, kila mtu anazihitaji. Na ni bidhaa ambayo ni mkusanyiko wa vitamin mbalimbali pamoja na madini mbalimbali pamoja na kitu tunaita phytonutrients. Utaziona sana. Phytonutrients maana yake ni virutubisho vinavyoleta rangi kwenye mboga mboga au matunda ya aina tofauti tofauti. Ndio maana unaona hata hapa kwenye ingredients kuna rangi za aina zote, kwa sababu kila rangi tofauti ya tunda au mboga mboga inakuja na faida zake, inakuja na nutrients zake ambazo ni tofauti na zinafanya kazi maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaita a combination ya phytonutrients. Na huko ndani tunaona kuna vitu ambavyo ni superfoods kabisa, kuanzia pomegranate, blueberries, apples, beetroots. Ni mkusanyiko wa virutubisho ambavyo vinakuwa represented kwenye supplement ya Forever Kids.
Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya kukupa madini mbalimbali na vitamin, lakini pia ina support ukuaji kwa kukupa vile virutubisho ambavyo vinakusaidia mwili wako uweze kufanya kazi unavyotakiwa. Hizi phytonutrients tunazoziongelea ndo zinazofanya kazi za kuanzia za hormones, za kutengeneza enzymes ndani ya mwili wako, antioxidant kuondoa vile viondosha sumu, I mean, kuact kama kiondosha sumu kwenye mwili wako na faida nyingine nyingi sana. So, Forever Kids ni kwa ajili ya mtu yoyote yule anayetaka apate a good blend ya vitamin mbalimbali pamoja na madini mbalimbali. Uzuri wake pia ina ladha nzuri ambayo watoto wanapenda kuitumia na ni rahisi sana kwa watoto kuitumia. Sasa hebu jiwaze mtu mzima jinsi ambavyo yawezekana wewe ni rahisi zaidi kujifunza kula mboga mboga, lakini yawezekana bado una upungufu wa mboga mboga wa virutubisho vinavyotokana na mboga mboga. Sasa jiulize, kwa yule mtoto ambaye ukimwekea mboga ya majani anakuambia I don't like this, anaiweka pembeni, au ana matunda yake machache tu ndo anayoyapenda, mengine hayapendi, jiulize anakuwa anaingia kwenye upungufu wa lishe kwa kiasi kikubwa namna gani. Lakini pia kitu kingine muhimu sana, unajua mara nyingi tunaangaliaga mtoto akinenepa inamaanisha ndo ana afya. Tunaangalia ule uzito tu na kilo zake zinavyoongezeka. Lakini hiyo ni fakta ndogo sana ya kuangalia na saa nyingine ni kipimio cha ambacho sio sahihi. Ukiangalia tu uzito peke yake, utashangaa huyo huyo mtoto akiumwa tu kidogo, anapungua kwa spidi kubwa sana na anadhoofika sana. Kwa nini? Hakuwa na vile virutubisho vya kujenga kinga yake ya mwili, virutubisho hivi ambavyo haviendani na unene. Yaani hivi ni lishe tu ambayo iko kamili ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo watoto wanahitaji sana kuipata, na ndio maana hata Forever wakaitengeneza iwe rahisi kutafuna, iwe na vishepshepu ambavyo watoto watapenda kuitumia kama pipi, kwa sababu wanajua kabisa inaenda kulisha afya zao, kuboresha kinga yao ya mwili, kuongeza appetite ya kula, hamu ya kula. Watoto ambao unakuta ana struggle sana, hataki kula, hapendi kula, na kutokupenda kula kutamfanya azidi kwenda chini kwenye upungufu. Atakuwa na upungufu wa madini chuma, atakuwa na upungufu wa zinc na upungufu wa calcium, kwa sababu tu na appetite nayo yuko chini. Kwa unavyotumia Forever Kids itaongeza appetite yake, itaongeza kinga yake ya mwili. Kwa sababu saa nyingine ni upungufu tu wa madini chuma unasababisha mtu awe na umwaumwa ovyo mara kwa mara. Kwa hiyo itasaidia pia kuongeza kinga ya mwili. Ukiangalia yale madini yanayotakiwa katika ukuaji kama madini chuma, calcium na zinc, utayapata kwa wingi sana ndani ya Forever Kids. Itasaidia wingi wake wa damu pia uwe vizuri. Itasaidia mifupa yake inayoendelea kukua ikue vizuri. Zinc ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji. Ina support growth hormones, kwa hiyo itasaidia kwenye ukuaji wake mzuri, lakini pia ina support hata development ya kwamba akue kuendana na umri wake, kwa sababu inachangia sana kwenye zile seli mpya zinavyotengenezwa. Sasa kwa mtoto anayekua, hichi ni kitu muhimu sana kukipata, kwa sababu itamsaidia aweze kukua kuendana na umri wake. Kwa hiyo mtoto unayetaka akue healthy and strong kuanzia kwenye physically mpaka ndani ya mwili wake mpaka development yake kwenye ubongo, kwenye kuwaza, inahitaji apate multivitamin, multimineral na wingi wa hizo phytonutrients ambazo ziko kwenye Forever Kids. Mtoto kuanzia miaka minne anatumia vinne kwa siku, anaweza akatumia viwili asubuhi, viwili jioni. Miaka chini ya hapo, let's say ni miaka miwili, anaweza akaanza na kimoja kimoja, alafu ukamwongezea anapofika miaka minne. Mtu mzima still anatumia vinne kwa siku, viwili asubuhi, viwili jioni. Unaweza ukatafuna, ukamumunya, vyovyote vile unavyopenda. Kwa hiyo ni ya kwanza, inaitwa Forever Kids Supplements. Twende next kwenye bidhaa nyingine inayofuata, inaitwa Forever Absorbent C. Sasa kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kukumbusha au tukumbushane ni kwamba asilimia 10 hadi 20 tu ya adults, ya watu wazima kabisa ndo anaofikia kiwango cha vitamin C wanachokihitaji kila siku. Imagine, vitamin C kitu ambacho ni cha kirahisi sana kukipata kwenye matunda marahisi kama chungwa. Lakini only 10 to 20% ya adults wanapata vitamin C wanayohitaji kutoka kwenye chakula wanachokula. Kwa nini? Kwa sababu vitamin C ni water soluble. Ni rahisi sana kupotea kutoka kwenye hilo tunda, rahisi sana kupotea. Ndio maana unakuta labda ilikuwa ni hoho ambayo ilikuwa inatakiwa kuwa na vitamin C kwa wingi sana, lakini pia kwa sababu ni water soluble, rahisi sana kupotea. Inavyokaa tu pale dukani kwenye genge, kabla hujalinunua, inapoteza hata nusu ya vitamin C iliyokuwepo mo ndani yake.
bado umeipeleka kwenye friji, imeendelea kukaa, inazidi kupoteza vitamin C kwa wingi. Umeingiza ndani ya mwili wako, iko tu hapo kwenye utumbo, bado haijanyonywa, ishakuwa washed off, imeondoka kwenye system yako, haijanyonywa kuingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ndo maana inakuwa ni rahisi sana kuondoka ndani ya system yako na mtu kuwa na deficiency. Ukiwa na upungufu wa vitamin C, utashangaa fizi labda zinakuwa zinatoa vidonda vidonda mara kwa mara, utashangaa vidonda haviponi kwa uharaka, kinga ya mwili iko chini, unaumwa ovyo, ngozi haitakuwa na glow yoyote. Lakini unavyojipa sasa vitamin C ya kutosha, hayo maeneo unaanza kuona yako control zaidi. What is so special kuhusiana na Forever Absorbent C? Ni kwa sababu imeunganishwa na kitu tunaita oat bran. Imekuwa covered na kitu tunaita oat bran. Ndo hapo ameielezea a bonded matrix base. Kwa sababu ya kwamba ni water soluble, inaondolewa kiurahisi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo Forever wameiunganisha na hiyo oat bran ili ikiingia ndani ya mwili wako ikae zaidi, ili iweze kunyonywa taratibu taratibu kwa muda mrefu mpaka yote itumiwe. Tofauti na supplement nyingine yoyote ile, unaweza ukasema mimi natumiaga vitamin C, lakini haupati, mwili wako haupokei. Wanasema you are not what you eat, you are what you absorb. It's not important kwamba tu umekiingiza ndani ya mwili wako. Swali ni kinanyonywa? Kinanyonywa effectively ili kikafanye kazi kwenye mwili wako? Kwa hiyo unapotumia absorbent C itasaidia sana kwenye kinga yako ya mwili, itasaidia kuboreshea uwezo wa mwili wako kutengeneza collagen ambayo tunaijua ndio inayosaidia youthfulness ya mwili wako iendelee kuwepo. Sio tu kwenye ngozi, ngozi yako itakuwa firm. Firm ni ngozi ambayo tunasema yani imevutika inavyotakiwa. Ni kama ngozi ya mtoto ambavyo iko firm, haijaanza kujiletea makunyanzi. Kwa hiyo unavyotaka ngozi yako iendelee kuwa firm, ni muhimu tumia absorbent C kwa sababu itaboresha uwezo wa mwili wako kutengeneza collagen kwa ajili ya a glowing skin, kwa ajili ya nywele ambazo zina afya hadi kucha ambazo zina afya. Lakini pia vitamin C ina support pia utengenezaji wa zile kuta za mishipa yako ya damu. Kwa hata afya ya mishipa ya damu inakuwa strong zaidi. Kuna watu wanapataga kitu tunaita varicose veins. Mishipa ya damu ya kwenye miguu inakuwa imejiachia achia, inaacha tu damu inasambaa sambaa. Unakuta mtu kunakuwa na michirizi chirizi inakuwa inatokea ya damu. Lakini pia kuna wengine anakuambia mishipa ya damu haiko vizuri sana, inasababisha damu isipite vizuri kwenye extremities, labda mikono au miguu. Kwa hiyo absorbent C inajenga mishipa ya damu ambayo iko strong zaidi. Kwa ni very important supplement. Ni very strong antioxidant. Ni moja hapo ya top antioxidant vitamins. Moja hapo ikiwa vitamin C, nyingine vitamin E na vitamin A. Kwa hiyo unapotumia vitamin C, unajipa nafasi ya kupata very strong antioxidants ambazo zinakimbizana na free radical damage. Na ndio maana pia absorbent C ina anti-aging benefits. Kwa sababu ya kwanza ya mwili kuzeeka ni free radical damage. Kwa unapo control free radical damage, unakuwa unajisaidia usipate magonjwa kiharaka, lakini pia usizeeke haraka. Ina support healing ya tissues. Tunamaanisha nini? Mtu umejikata, una kidonda, watu wenye vidonda vya kisukari au wengine ametoka kufanyiwa operation, unapotumia absorbent C itasaidia healing ya hivyo vidonda itokee haraka. Wenye vidonda mdomoni, sio vidonda wapi, una uwezo wa kutumia absorbent C ikasupport wound healing kwamba vikapona kwa uharaka zaidi. Lakini watoto pia wanaipenda. Na watoto wanahitaji kutumia hii kwa sababu watoto wanafungua shule, unashangaa na umwaumwa kila wakati, ni kwa sababu kinga yake ya mwili inahitaji support. Unavotumia Forever Absorbent C inamrahisishia kujenga a rock solid immune system. Kwa ni kitu ambacho watoto mpaka watu wazima wanashauriwa kutumia kwa ajili ya faida zake zote hizo, na Forever wameifanya imekuwa na a very nice taste. Kiasi kwamba hata mtoto kutumia inakuwa sio issue, anakuwa na mumunya au anatafuna, inakuwa ni rahisi sana kwake kuipata. Lakini pia absorbent C inatumiwa mara tatu kwa siku. Kidonge kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni. Kwa sababu ni water soluble, unataka pia kuupa mwili wako katika nyakati tofauti tofauti, ili kila wakati mwili wako bado uwe unapata kiasi cha kutosha cha vitamin C. Kama unavyoona wa supplement facts, inaonyesha jinsi ambavyo kuna 200% ya vitamin C kwenye absorbent C. 200% ya mwili wako unachohitaji every day. Kwa hiyo una uhakika wa kupata all that you need katika kutumia Forever Absorbent C. Na nikupe tip nyingine, kwa sababu mara nyingi sana watu wanauliza, nikiona supplement ya Forever, nitajuaje inatumikaje? Ukiangalia bidhaa zetu zote, idadi ya bidhaa iliyowekwa kwenye kopo ni kwa lengo la kutumika na kuisha ndani ya mwezi mmoja.
Na hapa kwenye supplement fats, kila kopo la bidhaa lina sehemu imeandikwa supplement fats. Utakuta wanaandika serving size na wanaonyesha kwamba kwenye hii container mpaka iishe utatumia mara ngapi. Kwa hiyo inaonyesha itakutosha kwa siku 33. Ina maana ni mwezi mmoja na siku tatu. Lakini pia inakuonyesha kwamba kwa siku utakula vitatu. Kwa hiyo kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni. Lakini hapa hapa kwenye kopo pia kuna sehemu wanaandikaga kabisa take one tablet 3 times a day. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata kwa mteja wako ukiwa unampatia bidhaa ni vyema umuonyeshe kabisa, hata akisahau anasoma tu pale anakumbuka. So that is forever absorbency. Twende kwenye next product ambayo tutaiongelea hapa leo. Those are extra benefits ambazo ziko kwenye absorbency ambazo nimeziongelea. Twende kwenye Forever B12 Plus. Hizi zote ambazo ninaziongelea so far zaidi zipo kwenye multivitamins au vitamini ya aina fulani. So tukienda kwenye B12 Plus ni supplement ambayo ina vitamin B12 pamoja na folic acid ambazo zote huwa zinafanya kazi kwa ukaribu sana kwa pamoja. Na uzuri wa hii product wameitengeneza in a way ambayo itaongeza absorption, maximum nutrient absorption. Kwa wameiweka in a way ambayo mwili wako utapata the most ya hiyo vitamin B12 kwa ajili ya kufanya kazi zake muhimu. B12 na folic acid huaga zinahitajiana sana kwa pamoja kwa sababu kazi zake huaga zinaendana kwa kiasi kikubwa sana. Inafanya kazi gani? Tunaweza tukasema inafanya zile kazi delicate ndani ya mwili wako. Ya kwanza kabisa kwenye seli zako ambazo zinafanya metabolism kila siku. Kwa hiyo inasaidia seli zako kuweza kuwa divided vizuri, yani kuweza kujigawanya inavyotakiwa, utengenezaji wa DNA. Ndio maana mtu ambaye ni mjamzito, ile miezi ya kwanza ya ujauzito ambapo ndo cell division inafanyika sana. Yaani mtu akiwa ana ujauzito ni kwamba tu seli zilianza chache, zinagawanyika, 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 zinaanza kutengeneza mtoto. Kwa hapo katika kipindi cha mwanzo cha utengenezaji wa mtoto, unapokuwa na upungufu wa B12 ni hatari sana. Na kinaturally, watu wengi sana naturally wana upungufu wa B12. Kwa ndo maana ni muhimu sana uipate kutoka kwenye supplements. Ndo maana mtu yoyote ambaye yuko tunasema kwenye umri wa kupata ujauzito, huaga anashauriwa tumia B12 supplements. They're very important kwa sababu katika ule wakati DNA inatengenezwa, inamaanisha inatengenezwa kiusahihi. Inakuwa haitengenezi mtu kupata kupata changamoto za ukuaji wa yule mtoto ambaye anatengenezwa. Kwa hiyo inasaidia pia hata kwenye utengenezaji wa red blood cells, zile seli nyekundu za damu, lakini pia kwenye utengenezaji na ufanyikazi mzuri wa nevu za fahamu. Kuna watu ambao inatokana na changamoto yoyote ile, anapataga maumivu ya nerves. Tunaita neuropathy. Ni maumivu ambayo yanakuaga ni makali ya nevu. Unahitaji kupata B12 kwa sababu ndo inasaidia kwenye ufanyaji kazi mzuri wa zile nevu za fahamu. Sio tu kwa mtu anayekua, hata kwa mtu mzima ambaye unataka kusupport afya yako ya nevu za fahamu, ni muhimu sana uipate. Lakini kingine B12 inafanya ndani ya mwili wako ni kuweka sawa balance ya kitu tunaita homocysteine levels ndani ya mwili wako. Unajua changamoto kubwa sana ya dunia ya leo, kwa nini non-communicable diseases ziko juu sana? Ni kwa sababu ya inflammation. Kuna vitu vingi tunavyokula ndani ya miili yetu vinasababisha inflammation iwe juu. Sasa moja ya kitu kinachosababisha inflammation iwe juu ni homocysteine levels kuwa juu. Kinacholeta hizi levels kuwa juu ni deficiency ya B12, deficiency ya folic acid. Ambayo inaweza ikawa inatokana na vitu vingi sana, kwamba haujala vitu vyenye B12 vya kwa wingi, au umevila lakini havijanyonywa vizuri ndani ya mwili wako, au labda ni kutokana na tu na magonjwa mbalimbali, madawa mbalimbali unaotumia yakakusababishia uwe na upungufu wa B12, uwe na upungufu wa folic acid. Inamaanisha ndani ya mwili wako homocysteine levels zitakuwa ziko juu sana, na moja ya kitu cha kwanza kitakachosababishwa hapo ni inflammation. Inflammation tunaita ni zile vimbe vimbe zinazotokea ndani ya mwili wako. Si lazima iwe ni uvimbe ambao ni uvimbe unaoona ni huu mmoja, hapana. Inawezekana kwenye afya yako ya utumbo kuna inflammation. Kwamba mara zote unashangaa ukila vyakula fulani, mara uharisha mara kwa mara, au saa nyingine unakuwa tumbo linauma uma ovyo, au saa nyingine kwenye changamoto za moyo, watu wanaopata changamoto za afya ya moyo ni kwa sababu kuna inflammation iko juu kwenye mwili wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kucontrol hizi inflammation
kwa kutumia B12 ambayo itapunguza hizi homocysteine ambazo sio nzuri. Kwa hiyo kwenye magonjwa ambayo tunayaita yanaambatanaga na aging, yani labda ni changamoto za mzunguko wa damu, changamoto za nevu za fahamu, changamoto za macho, mifupa, zote hizi zinachangiwa na hizo high homocysteine levels ambazo zitaleta inflammation, zitasababisha mwili wako uwe na stress zaidi ya hizi oxidative stress na kuleta changamoto zote tunazoziona hapo. Kwa hiyo B12 inafanya faida nyingi sana, na ndio maana mtu yoyote ambaye anataka kwenda conceive, mtu yoyote mwenye ujauzito, wote hao wana extra importance ya kutumia kwa sababu ya development ya mtoto ndani ya tumbo. Lakini pia B12 ina faida ya kuongeza wingi wa damu pia, kwa sababu nilisema inaongeza utengenezaji wa red blood cells. Kwa hiyo ina maana inaboresha wingi wa damu, lakini inasaidia pia kwenye kubalance afya ya moyo, inasaidia kuweka sawa mood balance kwa sababu inafanya kazi na nevu za fahamu as well. Lakini pia itakuongezea energy, inaboresha hadi afya ya ubongo kwa sababu hiyo hiyo inaenda kwenye nevu za fahamu. Nervous system ya mwili wote. Kuna watu wanapata miguu inachoma choma na nini? B12 itasaidia kwa sababu inaenda kwenye nevu za fahamu za mwili wako wote na kusaidia kuboresha ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo hiyo ni Forever B12, a small product but very very powerful. And then twende kwenye bidhaa nyingine inaitwa Fields of Greens. Product ambayo mimi nasemaga iko underpromoted, underutilized, lakini ni very very powerful. Mimi sitasahau siku ambayo nilipata training kutoka kwa the late our Forever Advisory Board members, ambaye alikuwa anaongelea moja ya kirutubisho ambacho hata kama hautumii virutubisho vingi sana ukatumia hicho kimoja, una uwezo wa kuweka afya yako very very powerfully. Na hicho kirutubisho ni Forever Fields of Greens. Na ukiangalia, hata ukaangalia bei yake, unaweza ukaona kama vile mbona hichi sio kama cha muhimu sana. Lakini kina faida nyingi mno kwenye afya yako. Kina fanya kazi kubwa mno kwenye kukutunzia afya yako. So, Forever Fields of Greens ni nini? Ni kirutubisho ambacho, kwanza kama nilivyosema, ni very vital for daily use. Kwa ajili ya mtu yoyote yule anayetaka kuendelea kutunza afya yake, it's a very vital supplement. Lakini ni mkusanyiko wa greens superfoods. Kuna mtu mmoja juzi akaniuliza, hivi Fields of Greens ni kama mboga mboga za majani zimewekwa pamoja zikaekwa kwenye kirutubisho? Nikamwambia yes and very big no. Maana ukisema ni mboga mboga za majani unaweza ukafikiri ni mchicha, cabbage imewekwa hapo. No. These are green superfoods na phytonutrients. Tunaongelea zile greens ambazo hata watu wakipataga kansa wanaambiwa hebu otesha hizo greens kama wheat grass, itengeneze kwenye smoothie uile, kwa sababu kazi zake sio like mchicha au mboga ya majani yoyote uliyozoea. These are super foods from greens. Ndani ya Fields of Greens kuna barley grass, wheat grass pamoja na alfa alfa, na wameongezea cayenne ambayo inasaidia kuboresha unyonywaji wake na inaboresha mzunguko wa damu as well pamoja na afya ya mmeng'enyo wa chakula. So ukiangalia ni kirutubisho ambacho ni very powerful kwa ajili ya afya yako ya mwili in general. Kwa nini afya yako in general? Kwa sababu ya faida ya kwanza ambayo inafanya kufanya mwili wako uwe more alkaline. It alkalizes your body. Kwa sababu ya kuwa na tena sana sana kutokana na wheatgrass. Na ndio maana wheatgrass inatumiwa hata na watu wenye cancers, kwa sababu kansa inapenda mwili uwe acidic, au ina thrive kwenye mwili ambao ni more acidic. Kwa unavoupa alkaline, unavoupa alkalinity, ina maana unapambana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo alkalizing your body ni mojawapo ya faida muhimu mno ambao unahitaji kukimbizana au kupambana na magonjwa yote makubwa ambayo tunayaogopa. So it cleanses your body, ina detoxifies your body, lakini ina alkalize your body. Inafanya mwili wako uwe alkaline zaidi, kukimbiza yale magonjwa ambayo yanahitaji mwili wako uwe acidic. Lakini pia ina cleanse na kudetoxify. Ni very strong antioxidant. Ina very strong antioxidants ambazo zinafanya kazi ya kusaidia mwili wako kuondokana na zile free radical damage ambazo tunaziogopa. Kwa hiyo unataka kuboresha au kusaidia ini lako kufanya kazi, tumia Fields of Greens kwa sababu itasaidia kudetoxify kitu ambacho ni kazi ya ini kusafisha. Lakini unavyotumia Fields of Greens na yenyewe inafanya kazi kubwa sana ya kusafisha mwili wako. Ina faida pia kwenye blood sugar levels.
kusaidia kuweka balance kwenye sukari yako mwilini. Na ndio maana mtu mwenye issue ya balance ya sukari, whether una insulin resistance au una kisukari kabisa, unahitaji kutumia Fields of Greens sana, kwa sababu itasaidia kuweka balance kwenye uwiano wako wa sukari vizuri mwilini. Lakini ina kitu tunaita ni blood, liquid blood au green blood chlorophyll. Na ndio maana mtu yoyote anayetaka kuboresha wingi wa damu pia anatumia Fields of Greens, kwa sababu inaboresha wingi wa damu kutokana na kuwa na chlorophyll ndani yake. So ni zile superfoods kwa ajili ya afya yako in general. Ukiangalia afya yako ya mmeng'enyo wa chakula inaguswa sana na Fields of Greens, kuanzia kwenye kuondoa asidi nyingi mwilini. Watu wanaopata asidi nyingi unakuta anapata kiungulia, mwingine anachubuka kabisa kwenye utumbo wake, anaanza kupata ulcers na changamoto zingine zinazoambatana na hiyo. Mwingine anapata bawasiri kwa kule mwisho wa njia ya haja kubwa, kwa sababu hiyo hiyo ya kwamba mwili wake haupitishi chakula inavyotakiwa. Kokote kunaguswa na Fields of Greens. Na inasaidia mtu pia apate choo kilicho kizuri. Kuna watu wanapata choo kila siku, lakini ni kigumu sana. Yaani wakati unapata choo lazima jirani ajue uko chooni. Sasa unavyotumia Fields of Greens inafanya choo chako kiwe solid vizuri, lakini chenye afya, sio kigumu sana na wala usiharisharishe pia ovyo. Kwa hiyo kwenye watu wenye changamoto zozote za afya ya mmeng'enyo wa chakula, ni bidhaa ambayo pia haikosekani. Watu wanaotumia madawa ya chemotherapy, radiotherapy, kuna kuwaga na side effects nyingi mno ambazo zinaambatana na hayo madawa makali. Pills of Greens ni bidhaa muhimu sana kutunza mwili wako usiafektiwe pia na changamoto za hayo madawa strong kama ya chemotherapy au radiotherapy, kwa sababu pia ni very strong antioxidant. Kwa inatunza mwili wako katika hali kubwa sana. So Fields of Greens ni supplement ambayo kama unavyoona hapo ina vidonge 80 na unakuwa unatumia kimoja asubuhi na kimoja jioni. Kwa una uwezo wa kula vidonge viwili kwa siku, kimoja asubuhi, kimoja jioni. Very powerful hata kwa mtu ambaye ni mjamzito, tunashauri utumie, kwa sababu wajawazito huaga wana changamoto sana ya kupata choo vizuri, wana changamoto ya viungulia, wana changamoto ya wingi wa damu. Vyote hivyo vitaguswa na Fields of Greens na itakusaidia. Na kuna watu wanapataga gestational diabetes. Sio kwamba ana kisukari cha siku zote, lakini wakati wa ujauzito ana riski ya kupata diabetes. Unashangaa mtoto anazaliwa ana kilo tano, kilo tano na unashangilia kwamba ni kilo nyingi, ni sawa, lakini kumbe ni kwa sababu wewe mama ulikuwa na diabetes. Ndio maana mtoto amezaliwa na kilo nyingi kupitiliza, ambayo sio sawa kiafya. Kwa tumia Fields of Greens, iweke balansi yako ya sukari vizuri, hata wakati wa ujauzito, inakusaidia sana kwa ajili ya afya ya mtoto vizuri. So this is a green superfood. Very powerful kuitumia. And then tunaenda kwenye the next product. Lakini kabla hatujaenda kwenye the next product ambao waga zinaendana sana na Fields of Greens, niongelee kidogo zaidi antioxidant. Antioxidant ni nini? Kwa sababu utaisikia kuna bidhaa nyingi sana zina antioxidant, very strong antioxidants. Na tunayoiendea sasa hivi ni supplement ambayo ni the strongest antioxidant supplement ambayo tuko nayo. So antioxidant ni kitu ambacho kinakuja kuneutralize au kuondoa kufisha madhara ya free radical damage. Free radicals zinatolewa na vyakula tunavyokula, katika hewa tunayovuta, miili yetu tayari inatengeneza all the impurities na vitu vibaya tunavyovipaka na vingine vinaingia ndani ya mwili wetu, vinatengeneza kitu kinaitwa free radical ambayo ni unstable molecule. Iko unstable, kazi yake kubwa ni kwenda kuathiri seli ambazo zimetulia, zina afya ndani ya mwili wako, kuzifanya na zenyewe ziwe unstable. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha sana kuzeeka haraka, lakini pia magonjwa kuja, na ni kitu ambacho ndo kinachotusababishia tusikae duniani milele. Kwa hiyo zina faida zake, lakini zina madhara yake mengi zaidi, kukusababishia wewe premature aging, na mara nyingi sana vitu vingi ambavyo tunavikuwa exposed navyo kama vyakula ambavyo viko processed, vitu tunavyovipaka vyenye makemikali mabaya, vyote vinatuongezea sana riski ya kuwa na free radical damages kwenye miili yetu. Kutokupata usingizi uzuri, kuwa na stress, vyote hivyo pia vinachangia. So antioxidant ni kitu ambacho kinaenda kuondoa effect ya hiyo free radical damage na kufanya mwili wako uweze kuondokana na hizo changamoto ya too much free radicals ndani ya mwili wako. Kwa sababu kuna namna ambavyo mwili unakuwaga na uwezo wa kuondoa hizo taka mwili na kemikali mbaya ambazo zinataka kuharibu seli nzuri.
lakini mara nyingi tunaingiza so much more than tunavyo than uwezo wa mwili wetu kuweza kuondoa. Kwa hiyo unahitaji antioxidant ambayo itaenda itaondoa hizi effects za free radical damage. That brings me kwenye hii supplement inaitwa Forever Lithium Plus. Lithium Plus is a very powerful antioxidant supplement. Kwa nini ni very strong and powerful? Ni kwa sababu ya combination yake. Lithium Plus, kama jina lake lilivyo plus, ni kwa sababu inatengenezwa na vitu viwili. Lithium, ambao jina lingine la lithium ni goji berries. Pamoja na kitu kingine kinaitwa licorice. Licorice roots ziko ndani ya Lithium Plus. Kwa hii combination imetengenezwa kuwa the best combination ya kuboresha ufanyaji kazi wa kila moja, lakini pia kukupa faida za the strongest antioxidant supplement ambao unaweza ukaitumia. Sasa hii tunaita inakusaidia mwili wako kupata that proper balance. Hivo vidude unavyoviona vyekundu kama vitunda ndo goji berries. Tulikuwa na bidhaa inaitwa Forever Super Greens. Super Greens tuseme ilikuwa ni mkusanyiko wa Fields of Greens na Lithium Plus. Zimeunganika pamoja zikatengeneza Super Greens. Lakini sasa hivi ambavyo hatuna Forever Super Greens, tuna uwezo wa kutumia Fields of Greens pamoja na Lithium Plus kwa faida zote tunazozihitaji. Goji berries zipo ndani ya Lithium Plus na zinakupa faida nyingi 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 mno ndani ya mwili wako, kuanzia kwenye ngozi. Tunasema inaboresha complexion, yani inakupa mng'ao kwenye ngozi yako. Lithium imegundulika kabisa ina hizo faida. Ina faida kwenye afya ya macho, na ndio maana hata watu wenye kisukari, kwa sababu eneo ambalo linasumbuaga sukari ni kwenye afya ya macho pia. Ndio maana hata mtu mwenye kisukari anapotumia Lithium Plus inamsaidia aweze kuona vizuri zaidi. So inaboresha afya ya macho hata kwa mtu ambaye amekuwa affected na changamoto yoyote ile iliyomharibia afya yake ya macho. Lakini pia Lithium Plus inasaidia kuprotect kuta zako za mmeng'enyo wa chakula. Kwenye kuta za mmeng'enyo wa chakula, labda ni mtu una acid nyingi mwilini, inakuangua zile kuta za mmeng'enyo wa chakula. Sasa Lithium Plus inasaidia kuleta protection kwenye kuta zako za mmeng'enyo wa chakula, ambayo itasaidia kuzuia zisikuanguliwe na acid nyingi mwilini. Lakini hapo hapo pia inafanya kazi ya kusaidia wound healing, kuboresha wound healing. Mtu mwenye kidonda, let's say mtu ametoka kufanyiwa operation, mtu ana vidonda vya ulcers na vyote vinavyoambatana na hivyo, una uwezo wa kutumia Lithium Plus ikaboresha uwezo wa mwili wako wa kujirekebisha na kujiheal. Lakini pia ni antiviral, antimicrobial, antifango, inaua bacteria, virus na fungus. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa mtu unayetaka kuboresha na kuwa na stronger immunity. Inasaidia kuboresha kinga yako ya mwili vizuri sana. Lakini pia inaboresha afya ya ini. Ini ni sehemu very delicate kwenye afya yako. Na unavyotumia Lithium Plus, imegundulika kabisa kwamba inaboresha na kuimprove afya ya ini. Ina anti-aging benefit kutokana na kuwa a very strong antioxidant. Kwa ndo maana tunaitumia kwa ajili ya mtu yote yule ambaye anataka kuboresha afya yake na uwezo wa mwili wake wa kufight haya magonjwa makubwa. Hata mtu mwenye kisukari waga anatumia Lithium Plus lazima, kwa sababu itaboresha uwezo wa mwili wako kujiprotect against effects zinazoambatana au zinazoletwa na sukari kuwa juu. Okay? Next, tuende kwenye Vitalize for Women. Muda unakwenda, lakini tuna bidhaa nyingi bado za kuziongelea. Forever Vitalize for Women ni supplement ambayo imetengenezwa ikiwa inamwaza mwanamke na mahitaji ya afya ya mwanamke. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa virutubisho vya muhimu, vitamin muhimu, madini muhimu na natural herbs muhimu kwa ajili ya afya ya mwanamke. Ukiongelea issues za PMS, hormonal imbalances, menopausal symptoms na nyingine nyingi sana zinaguswa sana na bidhaa inaitwa Forever Vitalize for Women. Kwa ni mkusanyiko wa vitamins unavyoziona hapo, tuna vitamin C, D, E, B6 pamoja na folic acid na B12 ndani ya Vitalize for Women. And then tuna madini muhimu kama calcium, iron, magnesium ambayo kwa wanawake yana faida na umuhimu mkubwa sana na nitaziongelea hapa. Ukiangalia faida zake, Vitalize for Women itasaidia kwenye kuweka balance nzuri ya hormones. Wanawake karibia 90% wana hormonal imbalances. Wengi wakiwa hawajijui wana hormonal imbalances. Kwa unavyotumia Vitalize for Women, ni kitu cha muhimu kwa kila mwanamke unayetaka kutunza afya yako ya hormones. Kwa sababu usipoitunza, changamoto za hormonal imbalances ni nyingi sana. Moja wapo ikiwa kukuongezea risk ya breast cancer. Kwa hiyo kwa kutumia Vitalize for Women, unafanya kazi ya kuweka balance nzuri ya hormones. Unajua,
mwili wako unahitaji vitamins kama hizo vitamin B6, B vitamins na B12 na vitamin C kwa ajili ya kutengeneza a proper balance ya hormones pamoja na madini ya magnesium. Sasa mwili wako pia unavyokuwa kwenye stress, ndo hizi vitamins na minerals ambazo zinaondokaga haraka sana, zinapotea, hazipo kwenye mwili wako. Kwa hiyo rahisi sana stress kukupelekea hormone imbalances, kwa sababu stress inakufanya upunguze hizi vitamins muhimu ndani ya mwili wako, and then mwili wako unaenda kwenye hormone imbalances. B6 ni muhimu sana kwa ajili ya kurejesha a proper hormone balance ndani ya mwili wako. Lakini pia inasaidia kukuondolea menopausal symptoms. Unakuta watu wanakuambia mimi napataga hot flashes, sinasikia tu joto la ghafla linasambaa mwili mzima, nashindwa kulala vizuri, all those menopausal symptoms, kuchoka choka ovyo. Kutokana na virutubisho vilivyowekwa hapo, inasaidia kukuondolea menopausal symptoms pamoja na maumivu ya period. Kuna watu wakati wa period wanaumwa ile mbaya, ameshazoea lazima achomwe sindano, lazima anywe madawa kibao. Unavyotumia Vitalize for Women, hiyo hali itaondoka kwa sababu ina magnesium kwa wingi, ambapo magnesium inasaidia kuondokana na hizo issues za period cramps, ina relax mwili wako. Lakini pia ndani tuna cranberry powder ndani ya Vitalize for Women, ndio maana ita support pia afya ya urinary tract health. Watu wanaopataga UTI mara kwa mara, itumie Vitalize for Women. Lakini pia ni mkusanyiko wa very strong antioxidant, unaiona vitamin C, vitamin E ziko kwa wingi sana, ambazo ni strong antioxidant za kusaidia usizeeke haraka, mwili wako usichoke haraka ndani mpaka nje. Lakini kutokana na kuwa na magnesium, pia inasaidia ulale vizuri. Sio tu magnesium, unavyoangalia hizi apple powder, passion powder na shisandra powder ambazo ziko ndani ya Vitalize for Women, zinasaidia kurelax mwili wako, zinasaidia kwenye mood balance, zinakusaidia uweze kuhandle stress vizuri. Kuna watu hawalali vizuri usiku kwa sababu ya stress. Kwa unavyotumia Vitalize for Women, it balances your stress levels as well, na kusaidia mwili wako kuweza kucontrol stress kiurahisi zaidi. Na ndio maana inakusaidia mtu kuweza kuondokana na changamoto pia za kutokulala vizuri. Pamoja na kwamba magnesium ndani yake pia ita support better sleep kwa ajili yako, ili uweze kurelax na kulala vizuri. So it's a key supplement kwa ajili ya mtu yoyote yule mwanamke anayetaka kuwa na afya yake vizuri na anayetaka kuondokana na menopausal symptoms au changamoto zozote zinazoambatana na afya ya uzazi wa wanawake. And then tunaenda kwenye the next product ya wanaume, Forever Vitalize for Men. Kama ambavyo Vitalize Women iliwaza mwanamke, hii hapa inamwaza mwanaume. Na inaangalia mahitaji yote muhimu kwenye afya ya mwanaume, kuyaweka kwenye bidhaa moja ambayo anaweza akaitumia kiurahisi. Kwa hiyo it has men's needs in mind. Imewaza haja na mahitaji ya wanaume. Lakini inagusa pia afya ya tezi dume kwa kiasi kikubwa sana. Unajua wanasema risk ya wanaume kupata changamoto ya aina yoyote kwenye afya ya tezi dume ni 50-50. Yani 1 in 2 men wanapata hiyo changamoto katika maisha yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanaume yoyote unayemjua ni muhimu mshauri atumie Forever Vitalize for Men, kwa sababu better prevention kuliko cure. Usisubiri mpaka imevimba ndo uanze kuhangaika na kuitunza. No. Make it a habit kutumia virutubisho sahihi vya kutunza afya ya tezi dume. Na wanakuambia ndani ya Vitalize for Women, I mean for men, ina virutubisho vinavyoendana na tunda zima la pomegranate. Unajua pomegranate jinsi ilivyo na very strong antioxidants. Na pomegranate, sijui Kiswahili ili tunda linaitwaje, lakini lina vidude vyekundu vyekundu kama vimbegu vyekundu vyekundu kwa ndani. Ina faida sana kwenye afya ya wanaume. Kuanzia kwenye erectile dysfunction, yani mtu kuweza uume kusimama vizuri, uwingi wa sperms, mbegu za kiume, kuongeza hormone ya kiume, testosterone. Na unajua jinsi tu Mungu alivyotuumba, umri unavyoenda kwa wanaume kama ambavyo kwa wanawake pia umri unavyoenda, kuna hormones zinapungua, kuna hormones zinaongezeka. Kwa wanaume pia umri unavyoenda, testosterone inaenda inashuka. Na ndio maana kuna kuaga na peak kwenye mtu akiwa na miaka 20 na baada ya hiyo peak miaka 20 na hapo mwanaume testosterone iko juu sana, baada ya hapo inaenda inashuka. Kwa inavyoshuka inahitaji utumie supplements, sio hata kitu cha ajabu wala cha kushangaza. Unabidi we support with supplements kwa sababu unajua mwili wako unahitaji extra boost ya kutengeneza testosterone.
lakini pia ina support mood balance, sio tu wanawake wenye issues za mood, hata wanaume inawezekana mood balance ikawa haiko vizuri, unahitaji kupata proper supplements for that. Kwa hiyo hii ina pomegranate ndani yake, ina madini mbalimbali na vitamin mbalimbali ambapo vinawaza afya ya wanaume in mind, pamoja na olive oil. So ukiangalia Vitolize for men ni mkusanyiko wa virutubisho vizuri na makini sana. Ukiangalia hivi virutubisho hapa ndani utashangaa mahitaji yake na faida zake kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukiangalia kwenye afya ya tezi dume inaguswa na virutubisho vingi sana. Kuanzia madini ya zinc unayoyaona hapo, selenium ambayo ni very strong antioxidant, lakini ukija chini hapo unakuta kuna ingredients, kuna natural herbs kama saw palmetto, pumpkin seeds, oil pamoja na hizo pomegranate ambayo nimeiongelea. Zina faida kubwa sana kwenye kutunza afya ya tezi dume. Kwa zote hizo ziko ndani ya Forever Vitalize for Men kukusaidia. Ukiangalia hapa Vitalize for Men pia inasaidia kuongeza arouso, yani ule hisia kwa mwanaume, lakini pia kuongeza uwezo wa mtu kumaintain an erection kwa muda mrefu zaidi. Kwa sababu ya kuwa na zinc kwa wingi inasaidia sana kwenye hilo eneo pia. Ina strong antioxidants nimeziongelea, lakini pia inasaidia kuboresha na kuongeza uwezo wa mwili wa kutengeneza testosterone kutokana na hiyo pumpkin seeds, lakini pia kutokana na pomegranate iliyoko huko ndani. Lakini pia inaboresha libido, ile hamu tu na hisia ya tendo la ndoa inaongezeka na kukaa vizuri. Pumpkin seed oil zimegundulika kabisa zina support a healthy blood flow, I mean urinary flow kwa wanaume. Changamoto kubwa sana inayotokea kwa wanaume ni alipokuwa kijana ambavyo akikojoa mkojo unaenda mbali sana, ghafla umri unavyoenda mkojo unaishia hapa unagusa miguu. Kwa sababu gani? Ya tezi dume, changamoto za kwenye tezi dume, lakini njia ya kupitisha mkojo nayo inakuwa compromised. Kwa hiyo unapotumia Vitalize for Men ina support urinary flow iende vizuri, mkojo uweze kupita vizuri, kwa sababu changamoto hizi zinakuwa ni nyingi sana kwa wanaume wengi. Kwa hiyo kutokana na kuwa na pumpkin seed oil inaboresha flow nzuri zaidi ya mkojo kwa ajili ya afya ya wanaume. So Vitalize for Men ni kwa ajili ya mwanaume yoyote anayetaka kutunza na kuboresha afya yake in general ya wanaume, sio tu kwa ajili ya tezi dume, mpaka kwenye testosterone iwe ya kutosha kwa ajili ya kumfanya mtu awe vizuri kwenye afya yake. Then tunaenda kwenye bidhaa nyingine inaitwa Forever Multimarker. Zote hizi zinaendana katika eneo la afya ya uzazi ya wanawake na ya wanaume. Tulitoka kuongelea specific ya wanawake, tumeenda specific kwa wanaume. Lakini saizi Multimarker ni unisex. Anaitumia mwanamke, anaitumia mwanaume. Na hii inatokana na jamii ya Peru. Ni chakula kabisa, ni kama vyakula vya mzizi, inafanana na kuna mboga moja inaitwa radish, ambayo ni mizizi fulani wanaitumia kama chakula chao cha kikawaida kwenye jamii ya Peru, na imekuwa inatumiwa zaidi ya miaka 2000 na wamegundua kabisa hii inaboresha stamina, inaboresha energy, inaboresha endurance, yani uwezo wa mtu kufanya kazi au shughuli kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanaitumia kwenda nayo vitani pia, wakiwa wanaenda vitani wanatumia maka, hicho chakula kinachoitwa maka. Lakini Forever wakaamua hebu tutengeneze a proper blend. Unajua mara nyingi inawezekana unajisahau hata wewe ambaye tayari ushauza maka nyingi sana, lakini unawaza kama vile Multimarker ina maka peke yake. Lakini leo nitakupa nafasi ya kuelewa kwamba maka, Forever Multimarker, ni kama jina lake lilivyo multi. Yaani ina vitu vinavyofanana na maka na faida za maka multiple sources, kutoka kwenye multiple sources. Tunaona hapo ina maka, ina kitu tunaita tribulus powder, ina muira puama ambazo utazidi kuziona hapo. Tunaona ina arginine. L-arginine ambayo unajua faida za arginine ndani ya mwili, kuboresha mzunguko wa damu vizuri kwenye ile mishipa midogo midogo ya damu. Ina saw palmetto ambayo tuliona kule pamoja na PGM kwenye Vitalize for Men, kwa ndo maana inasaidia pia kutunza afya ya tezi dume. So ukiangalia faida zake ni nyingi mno, kuanzia kwenye stamina, energy, endurance. Kwa mtu yote yule, whether unafanya kazi za ofisini, unafanya kazi za kutumia nguvu, itakupa energy zaidi. Kwa hiyo sio tu kwa wanawake au wanaume au kwenye nguvu za kiume peke yake, no, ni nguvu za kila kitu unachokifanya. Lakini pia inaboresha libido, hisia, hamu za tendo la ndoa kwa wanawake na kwa wanaume pia. Kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinakuwaga affected sana umri unavyoenda pia.
lakini inaongeza sio tu libido na ile hamu na hisia, inaongeza namna ambavyo mtu anaenjoy the experience, yani satisfaction, kutokana na hicho kitu kinachoitwa tribulus. Imegundulika kabisa tribulus powder ina hiyo faida ya kuongeza satisfaction katika sexual activity ambayo mtu anaifanya, lakini pia inasaidia kwenye kuondoa stress, anxiety, depression, kwa kuanzia kwenye mental health, pia issues za mood balance, na kusaidia mtu awe balanced vizuri. Changamoto za afya ya akili sasa hivi ni nyingi mno, na unavotumia maca inasaidia mwili wako uweze kuhandle stress kiurahisi zaidi, anxiety na depression kiurahisi zaidi, lakini pia ina boost fertility sana, sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume. Kwa wanawake ina boost fertility kwa sababu itagusa hormone balance, itasaidia kuondoa menstrual disorders. Yaani labda kuna mtu hapati period vizuri, period yake iko irregular, maca kutokana na kuwa na hiyo kitu inaitwa muira puama iliyoko ndani ya multimaca inasaidia kuweka menses zikae balanced vizuri. Kwa ndo maana mtu akikwambia mi period zangu ziko ovyo ovyo sizielewi, lazima atumie pia multimaca. Na ni mojawapo ya bidhaa ambazo hata mimi pia nilizitumia sana, pamoja na Vitalize for Women, multimaca na nyingine tutaiongelea inaitwa Royal Jelly. Mtu mwenye PMS au ile period kabla ya kufika kwenye period, afya yake inakuwa inavurugika, pamoja na menopausal symptoms, kutokana na hii muira puama inasaidia kuondoa hizo changamoto. Lakini pia inagusa afya ya tezi dume kama tulivyoongelea, kutokana na soap augmento na PGM, ina support afya ya mbegu za kiume. Kwa kuna watu ambao wanashindwa kuconceive kwa sababu yoyote ile, mwanamke ameangaliwa hana changamoto, au saa nyingine tayari imeonyesha kwamba changamoto ipo kwa mwanaume, labda mbegu zake za kiume hazina spidi ya kutosha, hazina wingi wa kutosha, hazikimbii inavyotakiwa, hazina shape inayotakiwa. Zote hizo zitasaidiwa na multimaca, na ndio maana ina support kuboresha fertility. Na kutokana na kuwa na arginine, ina support blood flow. Kwa ndio maana hata watu ambao wana changamoto kwenye kuweza kumaintain an erection, itasaidia kuondoa hiyo changamoto kwa sababu ya kuwa na L-arginine ndani yake. So that is multimaca, inatumiwa na mtu yoyote, mwanamke au mwanaume, ambaye unataka kutunza na kugusa afya yako kuanzia ya uzazi mpaka ya ubongo na mental health. So it's a supplement, unatumia vidonge viwili kwa wakati mmoja. Ndio maana unakuta kwenye kopo ziko 60, ndani ya mwezi mmoja unatakiwa umemaliza kopo lako. Next, tuende kwenye bidhaa za nyuki. Tunaanza na Royal Jelly. Sasa at this point naona tumebakisha dakika moja katika muda wetu wa kiasili, lakini bado tuna supplements za kuzipitia. And I think you can bear with me, tuendele kwenda pamoja mpaka tutakapozimaliza zote. So tuende kwenye Forever Royal Jelly. Kama uko na mimi, haujalala, haujapotea, naomba kwenye chat hapo uandike moja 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 ni kuone kwamba tuko pamoja, unaendelea kujifunza, you are still getting value. Naomba ni kuone kwenye chats. Asante sana, I see those ones. Thank you very much, na tuendele. Asante sana. So tuende kwenye Royal Jelly. Tumekuja hapa sasa kwenye category ya bidhaa zinazotokana na nyuki, kwa sababu Forever tunaongoza kwenye bidhaa za nyuki as well, na inalima na inavuna nyuki wao wenyewe. Na nyuki ambao Forever wanatumia kwa ajili ya bidhaa zetu zote za nyuki, wanafugwa kwenye eneo ambalo liko mbali na makazi ya watu, halina mapollution, ambayo unakuta bidhaa nyingi za nyuki zingine zinakuwaga compromise kwa sababu ya pollution ipo karibu na makazi ya watu. So what is Royal Jelly? Hii ni bidhaa ambayo ni pure Royal Jelly ambayo inatokana na nyuki, na Royal Jelly ni the most premium product ya nyuki. The most premium product ya nyuki. Inayotengenezwa kwa kiasi kidogo sana, na ndo ambayo ni the only food anayoitumia the queen bee. Yani yule nyuki ambaye ndo anatakiwaga awe mzaa mayai, mtoa mayai, ndo chakula chake pekee kinakuwaga ni Royal Jelly. Ndo maana wanaiita ni super food of the bees. It's the super food of the bees. Na ndo maana wala usishangae bei yake, kama umeenda Biashara Plus ukaona, it's very, very worth the price that it has, kwa sababu ya how premium Royal Jelly is. Kwa it's the exclusive food ya the queen bee. Queen bee anayetaga mayai mpaka 3,000 kwa siku. Chakula chake pekee anachokula ni Royal Jelly. Anaye end up kuishi mpaka miaka 6. Akati nyuki wa kawaida
wanakufa baada ya wiki sita. Imagine, wiki sita compared na miaka sita. Hicho ni kitu very unique ambacho wanakipata. Kwa kina virutubisho vingi mno ndani yake, royal jelly. So faida zake kwenye mwili wa binadamu ni nini? Kwanza itasaidia kuboost energy na kuboresha kinga ya mwili. Inakupa energy kwa sababu kama nilivyosema, it's loaded na virutubisho vingi sana. Ni chakula pekee cha Queen Bee ambacho anakula hicho peke yake maisha yake yote. Inamsaidia atoe mayai mpaka 3,000. Kwa inaboresha sana nguvu ya mtu na kusupport kinga yako ya mwili kutokana na virutubisho vingi. Lakini pia tunaita ni fertility superfood. Sio tu kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa wanawake inaboresha utoaji wa mayai. Unajua kuna watu wanapata period kila siku lakini hawatoi mayai. Kwa tunasema wanapata anovulatory cycles na anashindwa kuconceive kwa sababu hatoi mayai. Mwingine anatoa lakini afya ya mayai ni ndogo sana. Kuna watu wanaenda kufanya IVF zina fail kwa sababu afya ya mayai ni ndogo. Kwa unapotumia royal jelly inaboresha afya ya mayai kwa wanawake, inaboresha afya ya sperm, mbegu za kiume kwa wanaume. Kwa ndo maana ni fertility superfood hata kwa wanaume. Itaboresha afya ya mbegu za kiume pia kusupport mtu ambaye anataka conceive aweze kuconceive kwa uharaka zaidi. Lakini pia ina support balance ya hormones. Na ndo maana katika bidhaa ambazo mimi pia nilitumia, hii haikosekani. Mtu anayetaka kuboresha afya yake ya hormones, pia nashauri tumia na royal jelly as well. Lakini ina faida zingine nyingi sana. Hapo nimeongelea kuboost ovulation tayari na afya ya mbegu za kiume kwa wanaume. Ina anti-aging benefit. Kumbuka, nyuki anayekula royal jelly anaishi miaka 6, wakati wale wengine wanaishi wiki 6. Kwa hata kwa binadamu ina anti-aging benefit, kusaidia mwili wako usi age haraka, sio tu kindani, hata kwenye ngozi yako. Ndio maana ni mojawapo ya skin loving supplements. Inafanya ngozi yako iwe vizuri zaidi. Lakini ina support pia mtu kulala vizuri, kurelax vizuri. Ina support mwili wako uweze kuhandle stress kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kwa mtu yote yule mtu mzima na mambo mengi yanakuvuruga au yanakusumbua au unabidi uyahandle, you need royal jelly. Itakurelax mwili wako, utajifeel more calm, more relaxed. Wanasema it's the food of the queens. Kama ambavyo Queen Bee anakula. Kwa mtu ambaye unataka kuishi royo royo, royo jelly is good for you. Itakurelax mwili wako na ubongo wako vizuri sana. Lakini pia inaboresha blood flow kwenda kwenye ubongo. Na ndio maana hata mtu ambaye amepata stroke, huaga tunashauri pata royo jelly. Inavyoboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo, ina support recovery ya mtu kutoka kwenye changamoto alizozipata za stroke. Lakini pia inavyoboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo, ina support concentration na memory. Kwa mtu anayetaka kukumbuka kwa haraka zaidi, anataka akifanya kazi zake anazifanya kwa umakini zaidi, royal jelly inakuhusu. Unavyotaka mtu a support blood circulation kwenye ubongo, ina maana unataka awe sharp zaidi. Kwa royal jelly ita support hivyo. Lakini pia ina support watu wanaopataga migraine headaches, kusaidia kuondokana na hizo changamoto za kuumwa kichwa sana, kile ambacho tunasema kipanda uso na wengine wanaita majina mengine tofauti tofauti. Lakini royal jelly ita support blood circulation kwenye ubongo, kwa ndo maana itasaidia kuondoa hiyo changamoto. Lakini pia ina magnesium ambayo ina support kulala vizuri, na hapo hapo pia ina support kuondokana na hizi migraine headaches. Kwa ni bidhaa fulani ya kutulia. Yani ambayo inakurelax mwili wako, inakufanya ukae vizuri, ufunction inavyotakiwa, lakini pia ikiwa ni fertility superfood. That is royal jelly. Unatumia kidonge kimoja mara mbili kwa siku. Kitu cha muhimu cha kukumbuka kwenye kutumia royal jelly, unavyoila unaiweka chini ya ulimi. Halafu inamumunyikia hapo taratibu chini ya ulimi. Research imegundua kwamba hapo ndo inaponyonywa the most, kuingia kwenye damu yako na mzunguko wako wa damu kwa uharaka zaidi. Kwa usiitafune, usiimeze na maji. Weka tu chini ya ulimi, na ladha yake ni nzuri sana. Unaweka chini ya ulimi, inamumunyika taratibu, inaingia ndani ya mwili wako. Ndani ya mwezi umemaliza chupa yako hiyo moja. I believe tuko pamoja. Next tunaenda kwenye bee pollen, bidhaa ya nyuki nyingine ambayo it's a very powerful product. Kama tunajua nyuki waga wanatengeneza pollen, kazi yake kubwa ya kwanza pollen ni kwenye kukupa mwili wako energy iliyokamilika. Again, bee pollen inajulikana kwa ajili ya kukuongezea nguvu na stamina. Kama ambavyo tuliongelea maca, imejulikana kwa miaka na miaka
kukuongezea nguvu na stamina. Kwa pollen ni bidhaa inayotokana na nyuki ambayo inatumiwa kwa vizazi na vizazi mpaka miaka 5000 iliyopita. Miaka mingi mno, anakuambia uko kwenye vizazi vya Chinese, wa Greek, wa Egyptian, wa American Indian civilization, wamekuwa wanatumia bee pollen kwenye maisha yao kwa ajili ya kusaidia kuleta nguvu vizuri na afya iliyokamilika. Wanakuambia bee pollen ni mojawapo ya the nature's complete food, na kuna research inaonyesha kabisa mtu unaweza ukasurvive kwa kunywa maji na bee pollen, jinsi ambavyo ni complete superfood, kwamba ina virutubisho vingi muhimu unavyovihitaji, kuanzia multivitamin, multimineral, amino acid ambazo ni protini hizo, carbohydrates na enzymes. Sasa kilichobaki hapo ni maji tu. Kwa mtu una uwezo wa kupata mwili wako vyote vinavyohitajika kwa kutumia bee pollen katika maisha yako. So kwa katika maisha ya kila siku, what are the benefits ya kutumia bee pollen? Kwanza, inatumiwa na mtu yoyote yule, of all ages wanaweza wakatumia. Inafanya kazi ya kukupa mwili wako nguvu zaidi, kama tulivyoona, ina support balance ya kinga ya mwili, lakini pia ni strong antioxidant. Inajulikana na kugundulika kwamba ina antioxidant kwa wingi sana, but it's a complete food. Kama tulivyoona, mtu anaweza akasurvive kwa maji na kutumia bee pollen, lakini pia research inaonyesha kwamba ina support afya ya mzunguko wa damu, lakini pia inapunguza riski za cholesterol. Kwa mtu ambaye anataka kuboresha afya ya mzunguko wa damu, pia bee pollen ni bidhaa ambayo inahusika pia, ila inagusa metabolism as well. Kwa watu ambao mmekuwepo kwenye kampuni, kwenye biashara kwa muda mrefu, mtakumbuka kuna wakati tulikuwa na C9 iliyokuwa na bee pollen badala ya kuwa na Forever Therm. So kwa nini? Kwa sababu bee pollen inaongeza metabolism, inasaidia mtu kwenye kumanage weight, kwa sababu inaongeza natural uwezo wa mwili wako wa kuyeyusha mafuta kwa kuongeza metabolism yako. Lakini pia bee pollen ni muhimu sana kwa wanaume, kwa sababu inatunza afya ya tezi dume. Inatunza afya ya tezi dume, lakini pia inapunguza inflammation mwilini. Na inflammation ndo tulisema zinazosababisha vimbe vimbe mbalimbali ndani ya miili yetu. Lakini kutokana na kuwa strong antioxidant, ina maana inaondoa zile effect ya free radical damage ndani ya mwili wako. Unaitumiaje? Kidonge kimoja mara tatu kwa siku kabla ya chakula. Asubuhi, mchana, jioni, kabla ya chakula. Una uwezo wa kumeza, una uwezo wa kutafuna hiyo bee pollen. Nani anaweza akaitumia? Anybody, mtu mzima anayetaka kupata energy zaidi, anataka kutunza tezi dume, mtu ambaye yuko bizebize, hataki kuchoka choka ovyo, unatamani upate energy ya kutosha. Watu wajawazito ambao mwanzoni kwenye pregnancy ikianza waga anachoka vibaya mno, anakuambia mimi nachoka kila mara, tumia bee pollen. Itakusaidia usio unachoka choka ovyo as well, ikiwa inaendelea kukupa lishe iliyokamilika kwa virutubisho ambavyo viko ndani ya bee pollen. Watu wenye allergies pia, bee pollen inawasaidia sana kubalance kinga yake ya mwili, kwa sababu sio tu kumpunguzia, kumuongezea mtu kinga ya mwili, lakini pia ina balance. Kwa ndo maana wenye allergies pia, asthma au anapataga allergies kwenye ngozi, mwenye eczema, ana uwezo wa kutumia bee pollen ikamsaidia kwa ndani ya mwili wake. So that is the second bee product ambayo tuko nayo. Next, bee propolis. Picha yake hapa haikutokea vizuri, lakini it's a product ambayo tunaijua inatokana na nyuki, ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuprotect. Yani kama jina lake ilivyo propolis, kazi yake ni kuprotect kwanza. Ina protect mwili wako. Na nyuki waga wanaitengeneza hii material. It's a sticky material ambao nyuki wanaitengeneza kwa ajili ya kulinda mizinga yao pia. Bacteria, fungus na virus wasikaribie. Na wanasema ndani ya mzinga wa nyuki kuko kama sterile, kama kwenye operation theaters. Yani ni kama theater ambako kunafanywaga ma sterilization yote. Kule kwenye ndani ya mzinga wa nyuki pia kuna kuwaga as sterile, kutokana na bee propolis ambao wanaizingira kwenye mizinga yao ili kuzuia isilete bakteria au virus au vijidudu vyovyote. Na bee propolis yenyewe inapaswa itafunwe. Yani unashauriwa uitafune kwa maximum absorption ndani ya mwili wako, inabidi uitafune. Na ni rahisi sana kunyonywa ndani ya mwili wake. Kazi zake nyingi ni antioxidant pia, lakini inaondoa inflammation. Na ndio maana wenye vimbe vimbe mbalimbali yoyote ile, ni muhimu utumie pia na bee propolis, kwa sababu itasaidia ku calm down inflammation kwenye mwili wako. Hata afya ya mmeng'enyo wa chakula,
kwa sababu kuna wengine wanapataga changamoto tumbo kumwamwa ovyo kwa sababu ya inflammation kwenye mmeng'enyo wa chakula. Bee propolis nayo itakufaa sana kuitumia kuondokana na inflammation kwenye afya ya mmeng'enyo wa chakula. Na tumeongelea jinsi ambavyo inaondoa vijidudu, kwa hiyo it's very good for the immune system. Tunaitaga ni that doctor that you can put in your body kwa ajili ya kukufight mwili wako uweze kuwa na stronger immune system. Kwa mtu ambaye unaumwaga umwaga ovyo au unapataga inflammation mara kwa mara, inflammation tunaongelea pia hata kwa wanawake, changamoto ya PID ni inflammation hiyo. Au mtu anaumwa umwa ovyo, mara leo kaumwa UTI, mara baada ya muda fulani anakunywa tena dawa, mara mapafu au nini, changamoto za infections za mara kwa mara, unahitaji kutumia bee propolis ili isaidie kuweza kuondoa hizo changamoto. Lakini research inaonyesha bee propolis ina anti-cancer benefits na inasaidia vimbe mbalimbali mbali ambazo mtu unazipata ndani ya mwili wako zisibadilike kuwa cancerous. Na hichi ni kitu ambacho ni very protective kwa ajili ya against cancer au tumor cells ndani ya miili yetu. Mwana, so bee propolis is another very important product kwenye vimbe vimbe ndani ya miili. Lakini pia inapunguza side effects za madawa ya cancers. Kwa mtu ambaye anatumia chemotherapy, anatumia radiotherapy, ana uwezo wa kutumia pia bee propolis, ikasaidia kuprotect. Na hata kwenye changamoto za gynecological issues, tunaita ni kama watu wanaopataga endometriosis, watu wana changamoto za kwenye ovaries, bee propolis nayo ina faida nyingi sana. Na ndio maana kuna sehemu utakuta wanaiongelea ina faida kwenye fertility kwa sababu inasaidia kuondoa hizo changamoto zinazoambatana na uzazi kwa wanawake kama endometriosis na vitu kama hivyo. So bee propolis is a very powerful product kuanzia kwenye kukuboreshea kinga ya mwili mpaka kupunguza inflammation na kupunguza effect ya vimbe vimbe ndani ya mwili wako. Okay, so that is the bee propolis ambayo pia itakusaidia kuondoa free radical damage kutokana na kuwa a very strong antioxidant. Na imekuwa fortified with royal jelly, na maana imeambatanishwa na a bit of royal jelly ndani yake ili kukupa wewe both benefits. Okay, so nadhani kuna problem kidogo kwenye picha zangu zinavyokuja hapa, ndio maana zinatokea hivi because kuna picha ambazo zilitakiwa zitokee kwa nyuma. Sorry about that. So Forever Eye Vision ili uweze kuiona, because there was a picture ambayo inaonyesha Forever Eye Vision ilivyo. I hope hii problem imeishia hapa, itaendelea. So Forever Eye Vision, it's a new product kwa ajili ya macho, afya ya macho, na ina support vision in so many ways. Ina virutubisho kama unavyoviona hapo ndani, lakini tunaiita ni ina revolutionary technology kwa ajili ya modern day eye support. Kwa sababu dunia ya leo ya kukaa na simu asubuhi mpaka jioni ni tofauti na miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo Forever wakajua there is a need ya kutengeneza a product ambayo ita protect macho ya sasa hivi ambayo yako exposed kwenye vitu ambavyo tuko navyo exposed navyo. Kwa hiyo tunaita ni modern day eye support kwa ajili ya afya ya macho yako, na imekuwa formulated na vitamin mbalimbali, antioxidants muhimu with scientifically advanced ingredients. Utakuja kuziona zaidi hapa kwa ajili ya kusupport afya ya macho vizuri. Kwa hiyo inasaidia kusupport healthy vision, inasaidia kuondoa effect ya blue light. Unajua tukiangalia simu zetu, unaziangalia hata kama mwanga ni mweupe, inatoa mwanga wa blue. Hii laptop ninayoangalia hapa inatoa mwanga wa blue pia, ambao una effect kubwa sana kwenye macho yetu. Tunaita blue light. All digital devices zinazo. Sasa leo asubuhi mpaka jioni haiwezekani ukaishi maisha yako bila kukutana na digital devices, tena kwa masaa mengi tu ndani ya siku. Kwa hiyo ndio maana eye vision ni muhimu sana kwa ajili ya kuleta extra support kwenye macho yetu, kwa sababu bila kuangalia utajikuta macho yanachoka zaidi ya mababu zetu macho yao yalivyochoka. Hawakuwa exposed kwenye vitu ambavyo tuko exposed navyo. Ndio maana eye vision ni kitu cha muhimu sana kujiwekea ratiba ya kuwa unaitumia mara kwa mara kwa ajili ya kusupport afya yako ya macho. Lakini pia inaboresha visual processing speed, inamaanisha uharaka wako wa kuona, kwamba uweze kuona kitu haraka, sio kwa shida shida. Kwa hiyo uwezo wa macho yako kuona kwa uharaka unaboreshwa. Haijalishi changamoto yako ya macho ilianzia wapi, eye vision itasaidia kuweza kuboresha ufanisi wa kazi wa macho yako. Hii glare recovery time tunamaanisha umetoka kuangalia kitu chenye mwanga mkali, ukaangalia ambacho hakina mwanga mkali, uweze kuona kwa uharaka bila ile glare uliyoipata kwenye mwanga mkali ikusababishe usione vizuri.
Kwa hiyo inasupport hata mtu anayeweza anayetaka kuona usiku vizuri. Umeangalia simu yako, unaangalia mbele. Ina maana ni urahisi sana usione vizuri mbele kule kwenye giza, kwa sababu umetoka kuangalia kitu chenye mwanga. Lakini unavyotumia eye vision, ina support macho yako kuweza kushift kwa uharaka bila kupunguzia ufanisi wa kuona. Lakini tunasema ina all the three needed carotenoids ambazo zinalisha afya yako ya macho kutoka ndani mpaka nje, yanayosaidia mpaka the inner eye. The inner eye tunaitaga macula, mpaka huko kwenye retina inaguswa na hii kitu tunaita Lutemax 2020. Na hiyo ni mkusanyiko tu wa hizo ingredients tunaita lutein, hiyo RR zeaxanthin pamoja na meso zeaxanthin. Si lazima uzijue, lakini tu ujue kwamba forever wameweka mkusanyiko ambao utagusa jicho lako in totality, mpaka changamoto za huku ndani kwenye retina zinaguswa na kuboresha uonaji wake vizuri. Kwa anasema hiyo Lutemax ina support macula kule ndani ya jicho lako, ambayo inasaidia mtu uweze kuona clearly na uweze kuona distinctively. Kuna watu wanakuambia mimi tayari naona ukungu ukungu. Ina maana hauoni clearly. Kwa hiyo unahitaji kupata eye vision ambayo itasaidia macho yako yaweze kuona clearly. Zinc iliyoongezewa hapo. Unaona eye vision yetu sio tu ina vitamin A, vitamin E. Tunajua beta carotene ni muhimu sana. Lakini zinc inasaidia hiyo vitamin A iweze kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa ndo maana forever wafanyagi vitu haraka haraka tu ghafla ghafla. They go behind the scenes na kujua kabisa umuhimu wa kila kitu na faida zake. Hii bilberry extract zinasaidia pia kwenye night vision, kuboresha night vision na uwezo wa mtu kuona vizuri usiku. Kwa hiyo zina faida nyingi sana ambazo zina support macho yako vizuri. Kama nilivyosema, haijalishi jicho lako lilikuwa limepungua kuona kwa sababu gani, unavyotumia eye vision itaboresha faida zake kwenye afya yako. So next tuende kwenye Forever Calcium, ambapo hii ni again a breakthrough formula kwa ajili ya afya yako ya mifupa. Na kwa nini ni breakthrough formula? Kwa sababu haina calcium peke yake. Makampuni mengi utakuta anakuambia ninauza supplement na calcium, lakini ni mainly calcium peke yake. Mwili unavyoendelea kuage, mwili yetu inavyoage, uwezo wa kuabsorb calcium unapungua kwa 60%. Kwa hiyo hata ukaupa calcium peke yake, kuna namna hautaweza kuinyonya. Na it's not about what you eat, it's about what you absorb. Kwa ndo maana Forever akaamua kutengeneza the best combination ya virutubisho ndani ya Forever Calcium, kwamba iambatane na madini yatakayo support unyonywaji wa hiyo calcium ndani ya mwili wako. Ndio maana kwenye Forever Calcium tuna calcium, magnesium, zinc, vitamin C, vitamin D pamoja na manganese na copper. Zote hizo combination ina support unyonywaji wa calcium, ufanyaji kazi wa calcium ndani ya mwili wako na faida za calcium ambazo utazipata. Kwa uwezo wa mwili wako kupata na kutumia hiyo calcium unaongezeka kwa sababu umetumia Forever Calcium. So it's so different than other calcium tulizozoea. Kwa unataka kujenga mifupa strong, usitumie calcium peke yake. Tumia Forever Calcium ambayo inakupa vyote vinavyojenga mifupa. Vitamin D nayo ina support kujenga mifupa na madini hayo mengine yote walio iorodhesha hapo. Kwa ina support afya ya mifupa yote mwilini mwako. Kuna watu wametoka kujifungua, tayari meno yanauma, mgongo unauma, kwa sababu mifupa ilitumiwa iliyopo ndani. Yani calcium kwa ajili ya mtoto ilitumiwa iliyopo ndani ya mwili. Na ukajikuta mtu anaingia kwenye upungufu hata ambaye mwanzoni hakuwa na upungufu. Kwa Forever Calcium is a very powerful supplement kwa ajili ya mtu yoyote anayehitaji kuongezea calcium mwilini mwake. Wanawake tunapoteza calcium sana katika process nzima ya uzazi, pia tunapoteza calcium kwa wingi. Umri unavyoenda, osteoporosis inakuja kutokana na upungufu pia wa estrogen. Kwa unajikuta unavotumia Forever Calcium itakujengea a stronger bone density. Ule urahisi wa mifupa kuvunjika vunjika unaondoka. No matter the challenge, mifupa itakuwa na uzito zaidi. Hata mtu ambaye ametoka kupata ajali, unavyotumia calcium itasupport kupona kwa mifupa kutokea kwa haraka zaidi. Kwa hiyo na aina ya calcium inayotumiwa kwenye Forever Calcium ni ambayo pia inanyonywa kwa haraka na urahisi zaidi ndani ya miili yetu, lakini pia ilivyoongezea vitamin D na vitamin C, sio tu inaboresha unyonyaji, lakini pia inaboresha kinga ya mwili. Vitamin C, vitamin D zote zinaboresha kinga ya mwili. Kwa hiyo ina support afya in more ways than one. That is Forever Calcium. Nani anaitumia? Mtu yoyote anayehitaji
tunza afya yake in general. Nimeongelea kuwepo kwake kwa magnesium, itakusaidia ulale vizuri, itakusaidia urelax vizuri, kwa sababu hii inasaidia misuli irelax. Kuna watu wanaopataga muscle twitching kwa sababu tu hana magnesium ya kutosha. Hata kwenye Forever Calcium utaipata magnesium, itakusaidia kurelax misuli yako. So that is the calcium ambao unaiona hapo, ina vidonge 90, unaweza ukanywa viwili asubuhi, viwili jioni. Okay, baada ya chakula. Ikasaidia kuboresha huo unyonyaji wake ndani ya miili ya mwili wako na kukupa manufaa unayoyahitaji kwa ajili ya afya ya viungo vyako. Okay? So next tuende kwenye bidhaa nyingine, hiyo imeonyesha tu the ingredients zilizoko ndani yake kama tulivyoiziongelea. Next tunakwenda kwenye Nature Min. Again, imeleta changamoto, haijaonyesha the products that I wanted you to see, lakini Nature Min ni bidhaa ambayo ni mkusanyiko wa madini mbalimbali. Kama unavyoyaona yanavyoonekana hapo, madini mbalimbali yanayohitajika ndani ya mwili wako yapo hapo kwa ajili ya kusupport afya yako in general. Na haya madini yanatokana na natural sea mineral deposits. Moja wapo ikiwa inatokana na seaweed. Tunajua watu wengi wanaongea sana mwani, mwani, mwani. Nature Min inatumia pia madini yanayotokana na natural seabed deposits. Kwamba huko huko ambako ndo kuna ingredients za kiasili za kwenye bahari, ndiko ambako tunapata mkusanyiko wa haya madini ambayo yako kwenye namna yatakayonyonywa kiurahisi zaidi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo yamewekwa kwenye combination nzuri na aina ambayo pia itanyonywa vizuri kwenye mwili wako. Faida zake, ina regulate fluid balance, kwa sababu kuna watu ambao saa nyingine inawezekana miguu inavimba kwa sababu ana upungufu wa madini ya aina fulani. Kwa hiyo unahitaji kutumia Nature Min ku support fluid balance ndani ya mwili wako, kwamba seli zako zipate yale maji ambayo yanatakiwa kuzipata kwa uwiano stahiki. Lakini pia inatunza afya ya misuli. Kuna watu wanaopataga, kama nilishare kidogo hapa, misuli inakuwa inapata cramps mara kwa mara au inakuwa inatingishika tingishika. Kuna wale watu wanakuambia jicho la kushoto mara linatingishika lenyewe, mwingine mkono unatingishika, anasema naenda kupokea pesa. Kumbe zote hizo ni misuli ina upungufu wa magnesium. Kwa unahitaji upate magnesium kusaidia kuondoa hizi twitching ambazo zinatokea kwenye misuli. Na Nature Min inasaidia sana kwenye hilo eneo. Afya ya mifupa pia inaguswa na Nature Min, ndio maana hata mtu mjamzito ana uwezo wa kutumia Nature Min ikampa combination ya madini ikiwepo pia calcium as well. Tofauti ya calcium na Nature Min ni kwamba kwenye Nature Min hakuna vitamin D ambayo na yenyewe itaboresha sana unyonyaji wa calcium. Kwa ndo maana kwa mtu mjamzito waga tunashauri unaweza ukawa na alternate. Tumia Nature Min and then bado tumia calcium, kwa sababu kuna namna itaboresha unyonyaji zaidi ya kwenye Nature Min, unyonyaji wa calcium. Lakini ni muhimu kama nilivyosema kwa ajili ya pregnancy kumpa mtu mkusanyiko wa madini muhimu, madini ya zinc tumeyaona ni muhimu sana kwa wanaume pia kwenye afya ya tezi dume. Kwa Nature Min nayo inakuwa na faida sana kwenye afya ya tezi dume. Madini ya iron kwa ajili ya wingi wa damu mzuri kwa ajili ya mtu mjamzito au mtu yoyote yule mwenye changamoto ya wingi wa damu. Ina iodine ambayo inasaidia utengenezaji na ufanyikazi wa thyroid. Kuna watu wanaopataga goita, again tumia Nature Min, itasaidia sana kwenye kuondoa na kuboresha ufanyaji kazi wa thyroid na kuondokana na hizo changamoto. Kwa hiyo mtu wengine anakuambia mimi nachokaga sana, lakini ni kutokana tu na hana madini chuma ya kutosha ndani ya mwili wake, tumia Nature Min, itakusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Yenyewe unakula vidonge viwili mara tatu kwa siku. Kwa hiyo ndani ya hili container kuna kama 180, kwa hiyo zinakutosha ndani ya mwezi mzima. So vidonge viwili asubuhi, viwili mchana na viwili jioni. Next tunaenda kwenye bidhaa yetu ya mwisho ambayo tunaiongelea leo, inaitwa Forever Move. Kama unavyoiona hapo, Forever Move is a revolutionary product kwa ajili ya afya ya viungo. Na kwa nini ni revolutionary product? Kwa sababu ina combination ya vitu viwili ambavyo havijawahi kuwa combined tena popote. Yani iko patented forever. Na ni combination ya kitu tunaita biocurcumin inayotokana na turmeric, hiyo inayoonekana hapa ya njaa ya kama orange, and then natural eggshell membrane au kwa kifupi NEM, ambayo inatokana na mayai. Na unaona hapo faida zilizoko kwenye natural eggshell membrane, inakupa chondroitin,
inakupa hizo glycosamine, inakupa hyaluronic acid na inakupa collagen. Hii natural eggshell membrane. Imagine your combination. Hapo ni kama tayari bidhaa kama tatu hivi tofauti ziko in one. Active HA iko ndani ya Forever Move. Chondroitin ipo ndani ya Freedom, unaipata pia kwenye Forever Move. Collagen ipo kwenye Firming Complex na other collagen supplement, unaipata pia ndani ya Forever Move kutokana na hiyo natural eggshell membrane. So it's a product ambayo imekuwa ina revolutionize sana afya ya viungo, ambapo watu wengi sana siku hizi wana changamoto za viungo, maumivu ya viungo, ni mgongo, kiuno, sehemu zozote zile, na wengine wenye arthritis. Sasa hii Forever Move imeondoka, imejulikana na kugundulika kwamba inatoa matokeo ya uhakika sana katika hayo maeneo muhimu ya afya ya viungo. Kuanzia siku saba hadi siku tisa, ama siku kumi, mtu anaanza kuona benefits katika kutumia Forever Move. Kuanzia kwenye kuboresha range ya motion. Yani kuna namna ambavyo unakuta mtu anakuwa ana rigid joints, kiasi kwamba haezi kunyosha mkono hadi mwisho. Mwingine haezi kuwa flexible, haezi kujipinda mpaka mwisho. Kuna namna mwili unakuwa unagota kwa sababu range of motion imekuwa limited. Flexibility inakuwa haipo na kunakuwa na stiffness kwenye viungo. Yani vinakuwa haviko vilaini kuzunguruka na kumove from one place to another. Forever Move inasaidia sana kuondoa hiyo changamoto, lakini ina mara tano effectiveness zaidi ya glucosamine na chondroitin. Kwa mtu mwenye anataka kuboresha afya ya viungo, hichi ni kitu cha kwanza cha muhimu na chenye nguvu kupita zingine kwa ajili ya kutunza afya yako ya viungo. Na inakupa pia fast recovery kutoka kwenye mazoezi. Mtu unayefanya mazoezi, kuna namna ambavyo ukipanda ngazi ukashuka unaona mifupa inauma sana, mara joints zinauma sana. Unavyotumia Forever Move inasaidia kupunguza recovery time, yani kukuboreshea uwezo wa mwili wako kurecover baada ya mazoezi. Maumivu na inflammation na vimbe zinazotokea kwenye joints kutokana labda na kitu kama arthritis, Forever Move imegundulika inasaidia sana kuondokana na hiyo changamoto, na ndio maana hata watu wenye arthritis Forever Move lazima waipate na ni muhimu sana kuitumia. Biocurcumin ina faida ya anti-cancer benefits, kuanzia kwa mtu anayetaka kuprevent mpaka kwa mtu ambaye anatumia medication. Zote wamegundulika kwamba wanapata faida kwenye afya zao wakitumia curcumin. Na ipo ndani ya Forever Move. Inawezekana mtu unaitumia kwa ajili ya faida za joint health, lakini hapo hapo inakupa na anti-cancer benefit. Kwa hiyo it's a product kwa mtu yoyote anayependa kuendelea kuwa flexible vizuri, anayependa asiambatane na maumivu ya ovyo ya viungo. Na this is a product ambayo mimi nashuhuda nayo nyingi sana pia. And watu wanarudi na kurudi kupata zingine kwa sababu anakuambia isee, mamangu maumivu yale yamepungua sana. Au anakuambia isee, saa hizi nilikuwa siwezi kukimbia marathon, saa hizi nakimbia. Kuna dada mmoja akaniambia nilikuwa siwezi kufanya squats, lakini saa hizi naona flexibility yangu imeongezeka sana since I started kutumia Forever Move. So it's a product for anyone. Sio watu wazima tu ambao tayari wana maumivu ya viungo, no. Anyone who is flexible au who wants to be flexible, unatumia Forever Move. Unaweza ukazinywa kwa pamoja, 3 tablets a day. Zinakutosha kabisa kwa ajili ya faida zote ambazo tumeziongelea hapo. So with that, nitakuwa nimefika mwisho wa this long session ambayo tumekuwa nayo hapa. Asante kwa kuwepo mpaka sasa hivi. And I'll just take a few minutes kuangalia kama kutakuwa na any questions ambazo ziko kwenye chat ili tuweze kuzijibu kwa haraka haraka because time is not on our side. Lakini thank you very much for being here na kwa kusikiliza na kujifunza na mimi mpaka sasa. Okay, naona mtu hapa anatoa shuhuda, flu imeisha because of bipolar. Inongera sana. Mwingine macho yanakuwa kama mchanga. Ina maana ni sensitivity kwenye macho. Forever eye vision pia ni muhimu sana uitumie because changamoto yoyote ya macho huaga inaanza na hivyo. Mtu unakuwa na sensation ya mchanga mchanga. Na kuna watu ambao hata pamoja na walikuwa zamani hawawezi kuona certain areas mpaka avae miwani. And then baada ya kutumia supplements anakuambia isemi hata situmii tena miwani sasa hivi au siitumii as much as nilivyokuwa natumia before. Kwa ni kitu ambacho ni muhimu utumie consecutively ili uweze kuona manufaa yake kwa kiwango ambacho unatamani kuyaona. So very, very important. Unapoanza kugusa eneo lolote lile la afya yako kwa virutubisho,
jipe mwili wako muda, walau miezi mitatu ya kutumia mfululizo. Yaani usishuke miezi mitatu, unataka kugusa macho, usitumie vision moja ukaachana nayo. Tumia mfululizo miezi mitatu minimum. Eneo lingine lolote leo unataka kugusa, miezi mitatu mfululizo minimum. Una uwezo wa kuendelea at another time, una uwezo wa kuhamia kwenye eneo lingine, but give your body a chance ya kurecover kwa kutumia walau miezi mitatu mfululizo. So thank you very much. Naona hakuna maswali mengine. Mwingine anasema uvumbi iliisha kutumia maca Vitalize Women na Berry Nectar. Hongera sana. Yes, kuna mtu ameuliza hapa bidhaa tatu zinashabiana, Daily Kids na Nature Mints, so hazipaswi kutumiwa pamoja? Daily na Kids hauhitaji kutumia pamoja. Forever Daily na Forever Kids. Hizo ndo zinazoshabihiana. Whatever the word is. Kwa hiyo Forever Daily sana sana imekuwa designed, okay, labda ni watu wazima. Forever Kids labda preferred itakuwa ni kwa watoto. Lakini hata watu wazima ambao wana prefer a better taste au wana prefer a chewable one watatumia Forever Kids. Kwa hiyo hizo zina shaibiana. Unaweza ukatumia moja au nyingine. Nature Mean, una uwezo wa kutumia Forever Kids ukatumia na Nature Mean kwa sababu itakuwa imekuongezea madini tofauti tofauti mengine. Kwa sababu hiyo, Nature Mean imekupa imefocus zaidi kwenye madini tofauti na nyingine ambazo labda hazijafocus sana kwenye madini. Lakini kama unapata vitamins labda kwenye Vitalize for Women, unapata zile vitamin K kwa wanawake, au Vitalize for Men unapata hizo vitamin K, una uwezo wa pembeni kuongezea Nature Mean ili upate hayo madini kwa wingi zaidi kwa ajili ya kuzitumia kwa pamoja. Yes. Kwenye supplements, yeah. Okay, hiyo sijalielewa. Unaweza kutumia royal jelly, inaweza kutumika kama sehemu ya bidhaa za brain function. Yes, na nimeielezea hiyo. Mwenye stroke atumie product ipi kati ya hizo? Yes, ya kwanza nimeitaja tayari, royal jelly. Nyingine Arctic Sea tuliongelea the other time, pamoja na B12 tumeiongelea leo kwa ajili ya nerves na afya ya mfumo wa nevi za fahamu in totality. Lakini yoyote mwenye stroke lazima uangalie, je, pressure bado ipo juu? Kama ipo juu, then apate supplements ambazo zitagusa afya ya pressure. Na just talking about this, nimegundua kuna supplements nimesahau kuiadd kwenye this list. Bear with me, sijaongelea forever garlic, lakini ni mojawapo ya supplement muhimu sana pia ambayo ina support afya ya mzunguko wa damu na afya ya moyo in general pia, pamoja na kinga ya mwili. Kwa watu ambao wanapataga infections za mara kwa mara, garlic very powerful, lakini pia mtu anayetaka kuboresha afya ya mzunguko wa damu, ambaye anataka damu isigandamane kwenye mishipa ya damu. Wale watu, kuna watu wanakuwaga na risk ya damu kuganda kwenye mishipa ya damu. Garlic is very powerful, lakini pia wenye pressure ya kushuka as well as pressure ya kupanda wanatumia pia garlic, sio tu wa pressure ya kupanda peke yake. Okay? Yeah, so yeah, I think hapo tutakuwa tumefikia mwisho. Asante sana. Maswali mengine tutaendelea kuelezeana as we go along, as we meet at work. Mimi niwashukuru sana kwa kuwepo kwenye hii session mpaka sasa hivi. I have one last announcement ya kushare. We all know kwamba we have this amazing event inayofanyika Jumamosi tarehe 14.